upendo. Kwaya Mtakatifu Aloyce Gonzaga, parokia Mtakatifu Kamili Yombo Kiwalani, inayo furaha kubwa kualika waumini wote katika tafrija ya miaka mitatu tangu kuanzishwa kwa kwaya hiyo. Tafrija hiyo itaambatana na uzinduzi wa EP ya nyimbo tatu kama zawadi kwa waumini wote ulimwenguni. Sherehe hiyo itakuwa siku ya Ijumaa tarehe 21 mwezi wa 6 kuanzia saa 12 kamili jioni. Itaambatana na adhimisho la misa takatifu na baadaye tafrija katika ukumbi wa Vatican. Mwenyezi Mungu awabariki, karibuni sana. Ni Bwana anayewaweza.